matokeo ya KCSE 2023 imetolewa, na tunataka kushukuru Mungu kwa sababu hakuna mtoto wetu hakupata result, wote walipata. Kwa hivyo hakuna wai. Na batu tunashukuru kwa sababu Mungu alitusaidia tukapata A 8. Na out of the 8 A's tuko na vijana wawili ambao wako na 84 points. Mmoja wa ambaye ameongoza amepata A in all subjects. Na huyo kijana ni wa hapa tu kia Jokoma, na alikuwa anasomea D primary school. Na tulikuwa na 252 students. And out of 252, 199 have qualified to go to the university. And so we have every reason to thank God. Yes. I'm Doreen Kimathi, a teacher by profession. We are so happy for this day. Actually, it has been a long wait because we are not expecting the results will take this long before they were released. But we are happy for the grade he has gotten. He really wanted and we prayed for a clean A, but we appreciate what God has given him.